Papa! Papa, non, moi, non, pas là. Voilà, comme il y a. Ils aiment tout ça. Oh, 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 Nut! Oh. Yo, fais ça. Na rubi, zina na kila kitu kwa. Umebeba ule bayo kwa nafsi yako kasi. Hawa ni. Na yeye. Oye bwana. Na ipo buti na. Ipala buti na hiyo. Mama, acha huyo apiso nite. Ubusa ni. Tao yuba na uri baka. Utinde la biso maruba. Urubi la biso ka. Na ni zari bu biso zari ba tu asite. Yo zari bu kwa gombe. Uzari na mbali ya mundele. Abaya ya zuri ayo apatenel na gombe atayo. Biso zari ba tu asite. Chikoi. Nabandi kuna yumba ari jani. Ba maribadi, ba jamsi mabiyari, ba babi jantomba. Ba munu nyoso tuba yuyu vita, na ba hivi za biso uko kuzunga susu ati. Uruba ya biso, ata tuteki rupanga. Wana pangu. Uzali te, uzali na konti ti. Kolongola na li. Ukuma na kombe, bitu mbetu ya titi. Chivayo yoyo hii awa, uyi kwa na ni. Papa, mebi teke, tuna baoka. Bauka mwini? Bauka na gombe, yunga na gombe. Bauka na gombe? Haa, kufine na? Wee, kufine maa, kufine maa. Haa, ya ukime kuna boya. Kwa hivisina hivyo mabote. Sipa ye. Kwa hivisa na mbali ya mde. Haa, uye kikira. Mbali ya mde ya uta apotu. Makambo wala tuza yuke za uta. Koto. Tiko uye sotu na gombe. Ala uye siko bisu na fwani. Mama, antuka pado. Ego simba ke. Nyantan. Kwa hivyo kike. Tika hivyo kote magudu. Kenda.